Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibuni kuifuata taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili. Habari kamili. Kwa kufahamu hali kiusalama, kiuchumi pia kijamii katika maeneo zilizogombolewa na AFC M23, hawa waliweza kukutana kupitia mkutano mkuu ulioendeshwa mjini Bukavu. Mbele yake kiongozi ambaye anahusika na masuala ya kisiasa ambaye ni Corneille Nangaa Yobeluo. Walikuwepo viongozi wa ngazi zote toka chama cha AFC M23 pamoja na viongozi wa ngazi za chini, hata wale viongozi wa mitaa pamoja na viongozi wa makata mbalimbali ambao waliweza kuzungumzia masuala mengi za maendeleo, pia hali kiuchumi, kisiasa na hata kuangalia masuala ya usalama. Utafahamu ya kwamba presidenti wa chama hicho amezungumza ya kwamba chama chake kiko tayari kuweza kuendelea kazi ajili ya kuweza kuleta maendeleo na uongozi bora katika maeneo wanazoziongoza. Liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, Bahati Musanga Erasto, alijielekeza katika mtaa wa Masisi ambako alipendelea kujua hali ya wakaaji wanaopatikana huko. Alisindikizwa na makamu wake ambaye anahusika na uchumi, fedha pia maendeleo, Shadrack Amani. Liwali alizungumza na raia wa eneo hilo ambako alikuwa na ujumbe rasmi kwa ajili yao. Alitembelea vitongoji viwili ambavyo alipenda kuweza kuzungumza nao, hasa hawa wakiwa ni watoto ambao walipendelea kujua nini baba yao anawaletea. Hapa anaeleza. Na vijana wa Muheto, wa vijana watatoka Kasai wakujwa wachunge hapa. Iko naona wa vijana wako hapa wa miaka ya mzuri, plus de 18 ans iko hapa. Tukajitia pamoja, tunaingia ndani ya jeshi, tutaweza maliza hii insecurity. Na ya tatu ni kuambia wale wa vijana ambao wako ndani ya pori, ni wa vijana wetu, ni watoto wetu, ni wa ndugu zetu, ni wa binamu wetu, na wengine ni wa baba zetu. Muwaambie paske hatutafichana, sisi sote tuko watoto wa Masisi, tunajuana vizuri, tunazungumza nao. Muwaambie wakuje, chama chetu cha AFC M23 kitawakaribisha na hawatafanyiwa kitu. Wakuje, waende, wenye wanapenda jeshi wataenda ku recyclage, warudie, wasaidiane na hao wengine wa jeshi ambao tuko nao, tugomboe hii nchi mikono ya adui. Na mwenye hata penda ingia ndani ya jeshi, kuko procedure, ataikala ndani ya raia, lakini ikijulikana kama alishatoka ndani ya pori. Naam, tukitoka huko Muheto tuingie moja kwa moja katika eneo la Bweremana, huko tukiwa katika usultani wa Bahunde tu, wakati ambapo kiongozi wa eneo hilo aliweza kuzungumza na raia wake kuhusu kupiganisha ugonjwa ama virusi vya Ebola ambavyo kwa sasa vimezidi kuonekana, wakaaji kuweza kujikinga kwa kunawa mikono na mengineyo. Mwami Kalinda ambaye ndiye alizungumza na raia wake alikuwa akieleza. Tuko tunajikaza kwa kusensibilize, kwa kukumbusha watu waweze kuwa na nawa mikono atumo. Wakati kunakuwa jasho kidogo mkono,
na kuevite aussi kupatiana même comme ça huko mapoint ya lavage ya mikono huko moya soko na kuma entrée ya mabiro presque zote huko malavage ya mikono bila kuingia kujuru unaona mikono na maji niko kule ama unaona mkono na sabuni na kuevite kupatiana mikono na kile ba mesure tuko tunajikaza kuifera pote na kuyaplike sisi wenyewe juu ya kusema tu limite propagation ya maradhi. Uongozi wanaohusika na kazi za kuweza kutembeza pikipiki na kuweza kuendesha kazi bora katika sekta hiyo ambayo inaongozwa naye Ombeni Kambindula ni kwamba wameshika wevi mmoja miongoni mwa wale ambao wanaendesha wizi wa pikipiki hapa mjini Goma. Waliweza kuonyeshwa mbele ya vyombo vya habari kwa kuweza kualika wale wote ambao wanapatwa na shida ya wizi wa pikipiki ya kwamba kuna kiungo ambacho kinahusika na kuwatafuta wale wote ambao wanafanya wizi huo. Hapa kijana Ombeni pamoja na kundi lake anaeleza. Kazi tunaziendelesha mzuri sana. Binawaza depuis tulianza kazi hapa ku CSMT tulisha kurudisha mamoto za wizi zenye tulikuwa tunakamata mara 3. Hii yenye tuko ndani inakuwa ya 4. Tulifanikiwa mukazi zetu zetuko tunafanya. Tulikamata bandi mumoya iko mwa ile ekipe ya bale benye banadroga kama motari. Donc yeye anavoué que ni chef d'équipe wa ekipe yenye inadroga kama motari na hivi alitupromettre kama atatuonesha bale bote benye banakuwa bako na tumikisha ile madawa ya kudroge ba motari na banabeba moto. Tulimkamata na iko na moto moya ya kiana mumwani motari mwenye alituletea ka plainte yake tukayaregistre hapa ku bureau. Ye ule kiana motari mwenye walidroga kaenjo nilipata Kalaki Nelgo ni motari wa hapa muvile ya Goma. Ilikuwa ka un certain siku ya match ya yenye ilipita. Ilikuwa ka mercredi le 17 juillet de 2026 njo balimuwezaka kumudroge na bakabeba moto yake. Je da kwa nguvu zetu zenye tuko tunafanya jua ku maintenir sécurité muvile ya Goma tulimkamata na akatupromettre kama atatuonesha benzake wenye anatumikaka nao. Tulimkamata siku gani? Tulimkamata jana. Tulimkamata jana na iko natumika na ile moto ya watu wenye alibaka mu barabara kumutia kwa mkono jo akatuambia kama ile moto haiko yake na akatuelezea ofet ni façon gani yenye alipataka ndani ile moto. Bali mudroga kama mota ni mangambo andosho kule njo akarekipere ile moto na ekipe yake. Ile moto tuko nayo hapa ku coordination yetu. Na tulita mwenye nayo akapia na madokima originale tukakutana kama ile moto ni yake inamwapartenire na iko na dokima originale yayo. Saa yenye aliona njo akatuelezea fe ngizi bilikuwa kangizi bana kamata tu sa motari na njo kwenda kumudroge na ile kumudroge kacha nenda mu hospital hivi tuko nabo kabisa tuko nafanya nguvu tukamate ile cargaison yote ya wale watu wenyewe wako banatatiza population surtout ba motari kukua anambeba anampatia biscuit wala anampatia kaji apple na anamudroge na anabeba moto. Unapatia message gani wengine ba motari yote ya vile ya Goma? Message yenye mimi napatia ba motari ya vile ya Goma, premièrement identification iko ya maana sana. Juu kama hivi vyote tuko tunaweza vifanya ni juu identification yetu iko sincere na iko strict. Haiko sangi zile identification ya zamani yenye tulikuwa hatuwezi weza identifier nani mwenye alifanya hii na nani mwenye akufanya hii. Bote bakie bajidentifie na population ya vile ya Goma isipande kumoto ya motari mwenye havale gilet haiko identifié. Juu ile identification ndio yenye iko naacha tunapata kama moto ya mtu inapotea tunaipata na tunamuremetre moto bila kumshurutisha hata. Tujielekeze kwenye ofisi ya meya. Ni kwamba katika ule mpango wa kupiganisha virusi vya Ebola, meya wa mji wa Goma Desire Ngabo Kisuba ameweza kukataza rasmi maandamano ya watu sehemu moja, kukutana watu wengi katika kivilabu na katika masehemu mbalimbali za watu wengi hadharani. Amesema hatua hii imekatazwa kwa ajili ya kuepuka utapanyaji wa ugonjwa wa Ebola. Alikuwa na haya ya kukueleza. Kuandika communiqué yangu ya la fois passée vu
la situation épidémiologique ambayo iko ndani ya mwingine hii kitu ya Ebola. Comme vous le savez, depuis un temps mipaka imeweza kufungwa, tumeweza kufunga aussi njia ya kutoka Beni kukusha hapa mji wa Goma. Ile yote ni jua kuweza kuprotéger population yetu ya mji wa Goma. Sisi kama serikali nous avons aussi cette obligation ya kuweza kuchunga raia contre ma danger ambayo inaweza kuwa imekuja kuitatiza. Voilà pourquoi tulisema hatupendi maatupement ikuwe après match, ikuwe pendant ma match, mais aussi maatupement ni vitu ambavyo tulikatazaka depuis zamani. Comme vous le savez, tuliweza meme kufanya ronde ya ville jua kujirassurer ke masomo wameweka ma dispositif d'hygiène ndani ya masoko. Ukiangalia ukienda kuporo ma dispositif d'hygiène ziko, ukiangalia mu maentrée yote ya ville ya Goma, mu maboutique, mu mapharmacie, ile yote ilikuwa ni jua kuweza kukinga population yetu. Alors furaha mingi ambayo tuko nayo jua ma match, bien sûr ni mama ambayo inatukutanishaka, lakini pour l'instant il est strictement interdit kuweza kuweka maatupement jua watu wandefuata match. Kila mtu ndani ya mji wa Goma, kila mtu afuatie match kwake kunyumba. Anatandama mezile zingine saa hii, kila mtu ndani ya mji wa Goma aweze fatia match kwake kunyumba. Yaani kabare, hotele, watu wameenda jirundika fasi fulani, ile yote inakatazwa. Kila mtu aweze fatia match kwake kunyumba. Sitike watu yote wa bare ambaye tutamkutana ameweka watu ndani ya bare yake ndio wako nafuatia match, ameweka watu mingi pale, ataadhibiwa vikali sana. Watu wote, kila mtu afuatie match kwake. Kama ni furaha haikataziwe, si wote tufurahi en famille, mais tusisahau kama epidemie iko juu ya furaha. Hapana, epidemie ya Ebola iko ndani ya mji wa Goma, na sisi kama mairie tunapaswa jirasire ke population yetu iko hors danger, parce que tukisahau kidogo, tukizembea kidogo, itakuwa shida kubwa ambayo sisi kama vile serikali kesho tutashindwa kuweza kuitatua. Alors maintenant que ekipe zetu za sante, maintenant que chama iko napiganisha hii epidemie, tunapaswa fanya en sorte que tuweze kuietufe na population yetu ikue ianze circuler librement. Leo kutoka hapa kwenda mu Grand Nord inakuwa ngufu, kutoka Grand Nord kukuya Goma inakuwa ngufu. On ne va pas continuer maisha. Il faut kupiganisha hiki kitu juu kiishe haraka, kipite haraka, population irudilie tena maisha yake ya kawaida. Inakatazwa kufanya ile kitu. Hewa ya epidemie ni mbaya. Inakatazwa après match kusema watu waende jirundika mbalabala. Non seulement après match kwenda jirundika mbalabala, mais aussi kujirundika pendant le match. Ikuwe mu hotel, ikuwe mkabari, ikuwe wapi, hakuna nafasi kwenye watu wanapaswa ikala maattroupement jua kwa nafuata match. Tukinge kwanza population yetu. Parce que quand un voisin anafika kuyafuata match kwako, mwingine anafika, vous retrouvez à 10 à 20 à 30. Hakuna mwana yua santé mwingine iko namna gani pale. Alors risque ya contamination itakuwa trop élevé. Voilà pourquoi nous comme l'État tunapaswa veiller kwa ile kitu. Yaani inakatazwa maatupuma watu kusema no, tumeenda fuata match mkabare, tumeenda fuata match mu hotel, ile yote inakatazwa. Na mtu yote ambaye hata sikia wewe wa kabare, wewe wa hotel, ole wake yote ambaye hata sikia parce que services zitahusika naye. Asante sana. Tukitoka katika mji wa Goma tujielekeze Kaina katika mtaa wa Lubero, ambako viongozi wa ngazi za chini katika mtaa wa Lubero na wao pia waliweza kupata mafunzo ya siku 2 ambayo imewasaidia namna gani kuweza kupiganisha virusi vya Ebola. Utafahamu ya kwamba mafunzo hayo imewakutanisha viongozi wa ngazi za chini katika kata 10, yani kata 8 zinazopatikana katika mtaa huo wa Kaina, na waliowafunza ni wataalamu kutoka shirika la afya ulimwenguni WHO, ambao wamesema lazima wapate fursa ya kuweza kuwafunza, na hii imeweza kukomeshwa siku ya Alhamisi tarehe 2 ya mwezi Julai mwaka huu wa 2026. Wakati alikuwa akisimamia kikao na mafunzo hayo ni kiongozi wa mtaa huo wa Kaina, Bwana Dunga Res, ambaye alikuwa akifurahi na kusema ya kwamba wale wote ambao wamepata mafunzo hayo waweze kuwafunza na wengine raia wote wa eneo la Kaina ajili ya kujikinga na virusi vya Ebola. Na mtazamaji, ni kutoka habari za huko katika mtaa wa Lubero ndipo tunashusha nanga katika mpango wetu wa leo kwa habari katika lugha ya Kiswahili. Shukran kwako wewe ambaye umetufuata tangu mwanzo hadi mwisho, na pia
Kwa wale ambao wamechangia ili habari ziweze kufikia, tunawashukuruni nyote kwa jumla. Tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.